bwana niwe ujamaa amekawia sana. Pastor. Bwana Jaluo. Umekawia sana. Umejua nilikuwa na shughuli ndogo. Kwani kuna kazi imepatikana? Hata ndo nilikuwa nataka kukupigia. Kuna watu wanakuja sasa. Hii ni mshahara mzuri, sawa? Bwana, umejua ulifaa unipatie 60 ile ukanipatia 25. Unajua mimi ndo pastor? Bwana, umejua kuanguka mbele ya wamama. Acha hiyo. Sasa hii kazi yaliondwele yasimepita. Sawa. Let's focus on that. Ni pastor ya wamama. Kuna wateja wanakuja. Sawa? Nataka ucheze God gama. Have mercy upon us. Nikiomba nikirusha teke hivi. Kawaida, kawaida. Nikisema tu neno hivi chini. Na tena leo usiniulize Satani umetoka wapi. Nikikuuliza Satani ametoka wapi na Amerika. Kawangware. Na hii Satani Amerika ndio inakuanga kuishi. Kawangware ama useme Kayole. Kwani Amerika kuna Satani? Huko kuna Satani. Sasa unaambia je mtu ni Amerika, hiyo ni Kayole. Sawa. Sawa. Wanakuja sanga. Sai sai. Sasa nienda nioge ama tuangoje tu. Usioge, ukioga watajua hii ni kitu tumepanga na chini. Hivyo iko sawa. Sawa, sawa. Ndakujenga. Sawa. Unijenge fiti. Leo ni leo tutakula.